wafuasi wa mgombea huru wa kwa minajili katika makazi yake katika kaunti Tishu. Hakimu Anthony Mirima alisema tume ya IEBC ilikiuka haki za Kigame kwa kumzuilia kuwania kiti cha urais. Kigame ni ushahidi wa watu wanaoishi tunasherehekea ushindi wa vikundi vingi tu. Na hivi alasiri ya leo korti ya juu imeamua kwamba IEBC ni ushindi wa watu wengi. Maamuzi ya korti pia ni ushindi mkubwa kwa wananchi wa Kenya ambao wamechoka na ule uongozi ambao umekuwepo. Itakuwa ni makosa makubwa na kurudiwa kwa uchaguzi, na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi.